Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ni mchana ambao Mungu ametupa neema na kibali cha kuja tena kwa ajili ya kujifunza kwa habari ya masuala ya mahusiano na changamoto ambazo tunapitia kupitia hizo mahusiano. Sasa mchana wa leo nimekuandalia kipindi au somo langu linasema hakuna mwanadamu anayeumia kwa sababu ya upendo. Hakuna mwanadamu anayeumia kwa sababu ya upendo. Kwa nini nimesema hakuna mwanadamu anayeumia kwa sababu ya upendo? Kinachoumiza, kinachokuumiza sio upendo. Kinachokuumiza ni hisia za kujishikiza kwa watu au vitu na kuamini kuwa hayo ndio maisha. Narudia tena. Kinachokuumiza sio upendo. Kinachokuumiza ni hisia za kujishikiza kwa watu au vitu na kuamini kuwa hayo ndio maisha yako. Watu wengi sio kwamba wanaumia kwa sababu ya upendo. Hapana. Upendo hujawahi kumuumiza mtu. Kinachoumiza watu, kinachokuumiza wewe ni kule kujishikiza kwa watu au vitu kwa kuamini kwamba hayo ndo maisha yako. Kuna mtu akishaingia kwenye mahusiano na mtu au akiingia kwenye ndoa, amejishikiza kiasi kwamba anahisi kwamba hawezi kuishi bila yule mtu, hawezi kuwa. Kwa hiyo hisia ndo zinazomuumiza, sio upendo. Upendo haumuumizi mtu, upendo hauumizi. Kinachoumiza ni hisia. Kwa mfano mtu umechukua kitu fulani, kinapoondoka umejishikiza kwenye kile kitu kwamba vile kwamba kile kitu hakitaisha, hakitaondoka, cha kwako daima yote. Kwa hiyo umejishikiza kwenye kile kitu. Kinachokuumiza sio kwamba unapenda kile kitu. Kinachokuumiza ni zile hisia ulizoziwekea kwenye kile kitu kwamba ndio maisha yako, kwamba hakitabadilika, kwamba hakitakuwa. Ndio maana wanaingiaga kwenye mahusiano. Ukiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi au ukiingia kwenye mahusiano ya mtu, wewe 100% unahisi na unaamini kwamba kile kitu ni cha kwako milele yote. Kwa hiyo kinapokuja kukuletea shida au kubadilika, kitakachokubadilisha pale, kitakachokuumiza sio kwa sababu ya upendo. Kinachokuumiza ni zile hisia ulizoweka kushikilia vile vitu kwamba ndio maisha. Umeona huyu mwanaume ndio maisha, huyu kijana ndio maisha, huyu binti ndio maisha. Wakuta wengi wanajua, wengine wakunywa sumu, kisa tu ni mapenzi. Kwa hiyo watu wanajua kwamba kupenda sio upendo, ni hisia za kutaka kujishikiza kwenye maisha ya watu. Hakuna mwanadamu anayeumia kwa sababu ya upendo. Mwanadamu anaumia kwa sababu maisha yake yamekuwa yakikua na kuendelea kukua na kuendelea kuwa kujishikiza aidha kwa vitu au watu, na kufika hatua ya kuamini au kuona kuwa maisha yake hawezi kusogea mbele pasipo watu au vitu. Maana kwa kuelezea kwamba 1% kubwa watu wengi wanahisi kwamba wanapokuwa kwenye maisha na mtu fulani au na kitu fulani ndo wamekiwekea msimamo kwamba hiki ni cha maisha yangu. Kinapokuja kudondoka au kuondoka au kuharibika au kuisha, anaanza kuumia. Kinachoumiza sio kile alichokuwa anapenda. Kinachomuumiza ni zile hisia alizoziweka kwamba ndo maisha ya kile kitu. Na hiyo inatokea pale tunapoweka matarajio makubwa sana. Yaani inatokea pale watu wanapoweka matarajio sana na kutengeneza picha nzuri na za kudumu tukiwa na watu fulani au vitu fulani maishani mwetu, na kujisahau kuwa hakuna kinachodumu anayodumu milele. Yaani tunahisi kwamba tukishajiwekeza mahali au kwenye ofisi fulani au kwenye kwa mwanaume fulani kwa mwanamke fulani, tunaishi kwamba ni watu wanaoishi milele. Tunajua kwamba ni vitu vya kudumu milele. Kumbe hakuna kitu cha kudumu milele, wala hakuna mtu anaishi milele. Kwa hiyo ukitaka usiumie kwenye maisha yako ambao unayoyatengeneza, ni hisia, ni kudili na hisia, ni kujua namna ya kudhibiti miemko yako, sio kudhibiti upendo. Upendo hujawahi kumuumiza mtu. Kinachoumiza ni hisia na zile picha ulizozitengeneza za taswira kwamba
huyu mtu ni wa kudumu, huyu mtu ni wa milele, hiki kitu ni cha milele. Kwa hiyo kinapoondoka au kinapotoka au kinapoharibika, kwa hiyo unamkuta mtu anaanza kuumia. Inapotokea mtu au kitu fulani kuondoka maishani mwako, ndio unaanza kuumia, kwa sababu unaona kabisa kuwa ndoto zako, malengo yako mazuri juu ya watu au vitu ulivyokuwa unavipenda vimekufa kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaanza kuteseka, mtu anaanza kuwaza anaanzaje tena, anafanyaje tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na ndoto ya kwamba hicho kitu hakitatoka na huyo mtu hataondoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta kwamba aliwekea malengo, aliwekea ndoto, mambo mazuri juu ya vile vitu au wale watu. Kwa hiyo anavyoondoka au huyo mtu anavyoondoka, anakuwa anateseka. Hii kwa tafsiri nyingine tunaweza sema ni hofu ya kupoteza na sio kuumizwa na upendo. Tumejifunza kwamba na tugundue jambo moja tu, kwamba kumbe kinachoumiza watu ni ile hofu ya kupoteza. Anakuwa na hofu. Ndio maanake mahusiano mengi sasa hivi, mtu umesikia amejiua, amejinyonga, amemchinja, sijui amemfanyia, amemkatili, amemtenda hivi. Ni kwa sababu gani? Yule mtu aliyejishikiza kwako na akaamini kwamba hauwezi kutoka kwake, hamwezi kuachana, hamwezi kutengana. Kwa hiyo inapopelekea hatua ya kwamba hicho kitu kinaondoka kwenye maisha yake, anaanza kupata maumivu, na maumivu yale ni makali. Maumivu yale yanatokana na hofu ya kumpoteza mtu, hofu ya kupoteza kitu. Kwa hiyo ili asiishi kwenye yale maumivu, ndio maana uta mtu amemchinja mtu, amemnyonga mtu, watu wanasema kwamba alimsomesha au alianza naye, walitakaribia kuchumbiana, akamwacha. Kwa hiyo kinachomuumiza pale ni ile hofu ya kupoteza. Ana hofu kwamba, yani kwa kadiri nilivyokuwa, unavuta picha, unavuta hisia, mlivyokuwa mnaenda, mlivyokuwa mnapanga, mlivyokuwa mnaongea, mlivyokuwa mnazungumza. Kwa hiyo anaanza kuumia. Yale maumivu yanatengeneza hofu. Kwa hiyo maumivu yanapotengeneza hofu, yanampelekea sasa kuwa na kwamba siwezi kumpoteza huyu mtu. Kwa hiyo ili asipoteze, yani mpoteze wote, anaamua kufanya tukio au anaamua kufanya ukatili. Anaamua, yani anajizima data, anasema tupoteze wote. Hujawahi kusikia watu anasema kwamba bora tukose wote? Maana yake kinachoumiza watu ni ile hofu ya kupoteza. Hofu ya kumpoteza mtu, hofu ya kumpoteza uliyempenda, hofu ya kumpoteza ulichokuwa unakitamani, hofu ya kupoteza kazi, hofu ya kupoteza biashara. Kwa hiyo kinachoumiza watu sio kwamba wakupenda au upendo. Kinachoumiza watu wengi ni ile hofu ya kupoteza. Mungu akusaidie utoke kwenye hofu. Hofu ni mtego mbaya sana, hususan kwa mtu anayetaka kwenda kwenye maendeleo, kwenda kwenye mahusiano mazuri, kwenye ndoa nzuri. Na ndio maana vijana wengi sasa hivi wamejawa na hofu ya kuoa, kwa sababu wanahisi kupoteza, wanahisi hawatawapata watu sahihi, wanawashaumizwa huko nyuma. Kwa hiyo kuumizwa kwao, wanafikiri kwamba kilichoumiza ni upendo. Hapana, kilichokuwa kinakuumiza ni kule kujishikiza, hisia za kujishikiza kwa mtu na kuhisi kwamba nikimpoteza, yani kwamba kila kitu kimepotea. Ni hofu ya kupoteza. Kwa hiyo hofu ya kupoteza ndio inayowatesa watu na sio upendo unaowatesa watu. Ni hofu ya kupoteza, hofu ya kupoteza. Unaanza kuumia kwa sababu ulijishikiza sana kiasi kwamba inakufanya ikafika mahali ukahisi kuamini kwamba hamna mtu ambaye anaweza akakawa nafasi au akaweza akakusaidia tena. Kupelekea kuua na kujidhuru, ili mradi tu wajitoe kwenye hisia zote za kupoteza. Kwa hiyo mtu anaamua kujidhuru, anaamua kumdhuru mwenzake, anaamua kumkatili, anaamua kumuua. Mtu anamfungia, mtu anaenda kumtupa mtoni huko, ni kwa sababu tu kwamba ni ile hofu ya kutaka kutokumuona ule, kumpoteza. Yani anaamua kwa bora tupoteze au nimpoteze huyu mtu. Upendo hauwezi ukamfanya mtu kuumia na kujutia. Upendo hauwezi kukufanya ukaumia na kujutia. Upendo unapaswa kumwacha mtu aende pale unapohisi hawezi tena kuwa na wewe, kwa sababu unampenda na upende ajutie kuwa na wewe, na ili hali hisia zake hazipo tena kwako. Kwa hiyo upendo hauwezi kumfanya mtu kuumia au kujutia. Upendo unapaswa kumwacha mtu aende. Nataka nikwambie jambo moja leo ambalo ni ngumu sana, ni gumu sana. Kama unahisi kwamba
huyu mtu amebadilika au huyu mtu siwezi kuwa naye tena, ninachokushauri leo ni kwamba ukiona umefikia hatua hiyo, mwache aende. Kwa nini mwache aende? Unajua kabisa huyu mtu hawezi kukupenda tena, na kama hakupendi, na ili wewe utoke kwenye maumivu, mtu unayempenda sana, ili utoke kwenye maumivu, unamwacha aende akatafute sehemu ambayo anahisi kwamba ndio alikokuwa anapendwa. Na katika kumwacha aende, usimuongelee, kwa sababu unapoanza kumuongelea mtu aliyetoka kwenye maisha yako, ndio hayo yanaitwa maumivu. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuwaacha wanaowapenda waende. Unampenda mtu, mwache aende. Unapomwacha aende na usimuongelee, kwa sababu unapoanza kumuongelea, maana yake bado unampenda, bado unamtamani, bado unataka kuwa naye, bado unakitaka kile kitu. Wewe unajua kabisa umeitoa simu kwamba ulikuwa unaipenda, unaanza kuumia, unaanza kuongelea habari ya simu. Umemtupa mtu hela zako nyingi, unaanza kusema kwamba ile hela nilompa. Maana yake kama unakipenda, kiache kiende, na kama unakipenda kweli, kinyamazie. Lakini kitendo cha kuendelea wewe kuongelea kile kitu, tayari kwamba bado wewe upo kwenye maumivu ya kupoteza. Kwa hiyo hofu inakutesa na maumivu yatakutesa, na mwisho wa saa utashindwa kupenda mtu mwingine, au utashindwa kutafuta kitu kingine, kwa sababu tu tayari ndani yako una kitu kinachoitwa maumivu. Kama unampenda mtu na umeona kwamba huwezi kuacha aende, mwache aende. Unampenda vile vile, mwache aende, na usimuongelee kwa chochote, kwa sababu kitendo cha kuendelea kumuongelea, kitendo cha kuendelea kuwa naye kwenye simu yako, unamtumia message, unaanza kumlalamikia, unaanza kumpigia simu, tayari bado unampenda, haujamwacha. Kama unampenda mtu, mwache aende. Yaani hiyo ni kauli ngumu sana na ni kauli tata, wengi hawawezi kuelewa, kwa sababu yani ukitaka kutoka kwenye maumivu kwa mtu unayempenda, unamwacha anaenda, na usimuongelee kwa chochote. Ondoa vitu ambavyo vinakuletea kiashiria cha kumkumbuka. Ulikuwa una picha zake, futa. Ulikuwa una vitu vyake, choma moto. Ulikuwa yani issue ni kwamba gari hii naifanyaje? Utajua cha kufanya, rudisha kule ulikotoa, kwa sababu ni nafsi inakaa kwenye vile vitu, na ile nafsi huwa inazungumza. Ndio maana unakuta mtu amejaribu kuacha, yani kumwacha mtu fulani, kila akiona picha yake mlipuko anaanza kumtafuta. Maana yake bado unampenda. Kama unampenda mtu, mwache aende. Kwa hiyo kinachokuumiza wewe sio kwamba ni upendo, kinachokuumiza ni hofu ya kumpoteza yule mtu ambaye unajua kabisa ulikuwa umemshikisha kwenye maisha yako, kwamba hawezi kutoka tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kujua kwamba hata kama nilikuwa nampenda, nimeamua kumwacha aende. Uwezi kumzungumzia eti unampenda mtu na yeye hakupendi, alafu eti unaumia. Unaumia nini? Kama unampenda kweli, nimekuambia mwache afanyeje, aende. Lakini kama utahisi hauwezi kumwacha mtu ambaye hakupendi eti kisa wewe unampenda, basi hiyo ni ishara tosha kuwa una uharaibu wa kupenda vibaya na sio upendo. Watu wengi wana uharaibu, yani wana ile kasoro, yani wanajiona wana kasoro na mapungufu fulani ndani yao. Kwa hiyo wanapompenda mtu, wakipenda kupitiliza, wanakuwa ni machizi, hawawezi kuwa tena kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo hata kama ukimwambia mwache huyu mtu aende, hawezi kukubaliana na wewe, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kabisa ni mtu ambaye wa maisha yake. Kwa hiyo kupenda huko kunaitwa ni kupenda vibaya. Huo sio upendo, huo unaitwa uharaibu wa akili. Hauwezi kumpenda mtu asiyekupenda. Kwa hiyo unaishi kwenye mateso na kwenye maumivu. Ndio maana unakuta kwamba mtu anaamua kusema kwamba nikafanye kazi kwa bidii ili tu nimletee hela aliyoitaka. Unapata mateso sehemu ambayo sio ya kwako. Unampenda mtu, mwache aende. Huwezi kuumia kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu anipenda, na lazimisha. Unatengeneza maumivu ambayo yatakuletea shida baadaye. Yani ni kusema kuwa maisha yako yanatafsiriwa na uwepo wa huyo mtu, au hivyo vitu visivyotaka kuvipoteza kwenye gharama yoyote, hata kama sahihi hauna navyo matumizi tena. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wanatumia gharama kubwa ya kurudisha vitu ambavyo sio vyao kwenye maisha yao. Unajua kabisa huyu mtu hakupendi, anakufanyia vituko, anakufanyia mambo ya ajabu. Maana yake tayari amesha kuonyesha kwamba wewe sio mtu sahihi kwake.
Kwa hiyo wewe unapoonyesha kwamba mimi huyu siwezi kumwacha, nampenda sana, unamkuta na mtu mwingine, mnapigana, mnatukanana, mnadhalilishana, alafu sasa eti unataka unamdhalilisha mtu ambaye unamtaka uishi naye kwenye maisha, umezalishana naye kule, alafu unataka kurudi naye nyumbani, mnaanza tena kuanza mahusiano. Mimi nataka nikwambie hapo hakuna mahusiano. Tafuta cha kufanya, huyo mtu ni wa ovyo sana, tafuta njia nyingine na tafuta namna sahihi ya kuweza kujirudisha na kuweza kukaa kwenye hayo matamanio yako. Tatizo sio watu au vitu vinavyoondoka maishani mwako. Tatizo sio watu au vitu vinavyoondoka maishani mwako. Tatizo ni kuwa wewe umetengeneza mtazamo fulani kichwani mwako kuwa maisha yako ni hao watu au hivyo vitu ulivyopoteza. Yani watu, yani mtu anahisi kwamba yani yule kaka alivyonisaidia sitakuja kupata kaka mwingine kama huyu. Yani yule mwanaume alivyokuwa ananifanyia sijakuja kupata tena mwanaume mwingine kama huyu. Kwa hiyo mitazamo yako ulioitengeneza kichwani ndio inayokupelekea wewe sasa hivi unateseka na unakuwa na matatizo ya kuhisi kwamba ulivyovipoteza ndio vilikuwa hivyo hivyo, hakuna vingine kama hivyo. Nani kakudanganya? Vipo na watu wengine wapo, na watu ambao wapo kwa ajili yako ipo. Kila mtu ana mtu ambaye Mungu amemwandaa. Hata kama ulikuwa umekosea njia, kuna saa Mungu anaruhusu unatembea, unafika hapa, kumbe yule mtu uliokuwa naye sio sahihi. Unapofika hapa Mungu anakuinulia mtu ambaye anakufikisha. Ni sasa naona Waisraeli walitoka na Musa wakafika jangwani, aliwaingiza Kanani ni mtu mwingine kabisa, ni Joshua na Caleb. Wengine wote hawakuingia. Ni kwa sababu gani? Tayari ni kwamba Mungu ana njia nyingi za kuandaa watu. Maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa ndio hatima ya mtu. Kwa hiyo unapokuwa unakosea kwenye swala la kuoa au la kuolewa, ni issue ambao umepoteza hatima nzima ya maisha yako. Kwa hiyo tatizo sio watu walioondoka. Tatizo ni ule mtazamo ulioutengeneza kichwani mwako. Amen. Mwisho kabisa, kumbuka hili. Upendo sio hisia za kutokujiweza. Upendo sio hisia za kutokujiweza. Upendo sio hisia za kutokujiweza. Upendo ni uwezo wa kufanya uamuzi pasipo kujipoteza au kuwapoteza wale unaowapenda. Narudia tena. Upendo sio hisia za kutokujiweza. Yaani watu wengi wakishapenda wanakuwa hawajiwezi tena. Wanashindwa kudhibiti, kumudu miemko yao, kumudu ufahamu zao na akili zao. Kwa hiyo upendo sio hisia za kutokujiweza. Upendo ni uwezo wa kufanya uamuzi pasipo kujipoteza au kuwapoteza wale unaowapenda. Kwa hiyo watu wengi wamewapoteza watu wanaowapenda kwa sababu ya kutokujiweza. Kwa hiyo fanya maamuzi ambayo ya kutokujipoteza wewe na kutopoteza wengine. Kwa hiyo watu wengine kwa sababu tu ya kupenda wamejipoteza na kuwapoteza watu wanaowapenda. Kwa nini nasema watu wamewapoteza watu? Nakuta kwamba mtu kaingia kwenye mahusiano na mtu, yani kapenda paa kupitiliza kiasi kwamba atawapoteza na wanaowapenda, atawaathiri wengine. Yani unakuta kwamba fulani hakuna mtu anayeelewana naye. Umewapoteza watu unaowapenda kwa sababu ya kutokujiweza. Upendo sio ile hisia za kutokujiweza. Upendo ni maamuzi ya mtu anayafanya kwa kuwapoteza nao wapenda wale ambao wamemzunguka. Kwa hiyo kama wewe una hisia za kutokujiweza, bado haujaweza kuwa kwenye viwango ambavyo vinavyoitwa upendo. Narudia tena, hakuna mwanadamu anayeweza kuumia kwa sababu ya upendo. Wanadamu wanaumia kwa sababu ya zile hisia za kujishikiza kwa watu au vitu na kuamini kwamba yani hayo ndio maisha. Unadanganyika, hayo sio maisha. Kuna maisha baada ya upendo, sio kutokujiweza. Acha, unapopenda, acha biashara ya kutokujiweza. Anza ulipo, utakuwa chochote unapokitaka. Mungu akubariki na Mungu akusaidie ukawe kwenye mpangilio wa ambapo kwamba kisicho kuweza kukuumiza ni ile hisia za kutokufanyaje. Acha hisia za kutokujiweza. Ukiweza kufanikiwa hapo, utaweza kuishi kwenye mahusiano mazuri yenye amani na furaha tele.